Kwa umeona hili ziwa hili? Hili ziwa gali nasikiaga njaa sasa ni kwambie. Ziwa chazite ziwa la Kikoma hii? Sasa umeona hili ziwa li kwanza likisiaga njaa li ndaga mwanza ucheli kupata chakula. Mchanda kupata chakula. Nuna kupata chakula hii? Ziwa hii? Sasa kumbe wewe ujui. Wewe kujui Kigoma, upelewi. Mwangalia ule udongo unatumika kutengeneza watu, wazungu. Yale mawe ya kamanga ya mawili. Sikilizeni, sikilizeni. Shida yenu nyie ni kitu kimoja. Mnatoroka mlikokuwa mnatoroka mnakuja mjini si kufanyeje. Haitakiwi kutoroka kwenu kuja mjini kama unajijua huna connection. Na ndio maana mnakuwa washamba kiasi. Unaona sasa hiki. Toka lini ziwa likahama likaenda kula chakula? Wewe kweli hujoko. Badilike. Mbona wewe nyinyi mnakuwa wabishi kama sufuria ya Iringa? Tunajua tu exchange. Tunajua exchange nini acha. Unajua msukuma anabishia. Anabisha mimi huyo. Cheni ushamba bwana sasa.